Kabla apande aliniita. Akaniambia nataka nikwambie Beatrice, uniachie Bwana ama nitanyonga hizi vifaranga zote umezaa na yeye uende kwenu kama hauna. Kifua yangu imejaa. Amka. Kumbe sio kifua imejaa. Nilisikia private part. Jesus is Lord. Kai. Sasa after hapo mimi nilijipata hosi. Pia akaenda hivi. Nikaruka nje. Nikafika pale nikamwambia niangalie vizuri. Hii ndio mara ya mwisho kuona sura yangu. Greetings Tuko family, Lily Aisha hapa. Asanteni sana for being with us in this new episode of Tuko Talks. I hope you guys are doing okay. And today our story is it's a testimony. In fact, it's not a story. When I called Beatrice and she explained to me her story, I said this is a testimony because we are going through so much. Kama nchi unaangalia news, unasikia hii, unasikia ile, feel there's so much going on. But Beatrice has come here to tell us there is hope. There's a God. So whatever that is happening, eventually it will all end. And she's saying, si ati imeisha, mashida tunaendeleanga nazo lakini tunakumbuka kwamba kuna Mungu. Because ule Mungu alikutoa kwa shida ile siku, leo pia atakutoa kwa shida. And I think mimi nimemalizia story yangu hapo. Nitapatia sasa Beatrice nafasi atuelezee story yake. Beatrice, kwa hii kamera ukiangalia tu usalimia tu watu, waambie habari. Sawa, habari zenu. Mimi ni Mkenya mwenzenu. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimekuja hapa kuambia kwamba hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu hawezi. Haijalishi uko mahali pa aina gani, lakini kuna hope. Ikiwa tu utaamini ya kwamba Mungu anaweza. Ndiposa nimeona nikuje niwaambie mahali Mungu amenitoa na mahali Mungu amenifikisha. Ndiposa kama wewe uko pale, mjue yule Mungu ambaye alimtoa Beatrice atakutoa hata na wewe. Yeah. I like that. Hiyo napenda. Mimi napenda kusikia story kama hizo, ndio hata ukiwa za zile mashida zako, mtu akikuexplainia alikuwa kwa shida hata kubwa zaidi hiyo yako na alitoka, unaona mambo itakuwa sawa. So tukianza tu story, tueleze Beatrice alizaliwa wapi, alikuwa aje akiwa mdogo? Beatrice amezaliwa Western. Ereki Teachers College, hapo nyuma tu ndio kwetu. Beatrice amezaliwa wawili, tuko wawili kwa baba mmoja. But mimi niliachwa kwa tumbo, so sikuona my dad. Niliachwa kwa tumbo, my dad alikufa, akazikwa, after 2 weeks mimi nikazaliwa. So kulingana na Waluya ningeitwa kijana, ningekuwa kijana ningeitwa my dad, lakini nilitokelezea msichana. So kulingana na story, baba yangu naonyeshanga zile mapicha za black and white. Sio kama hizi za siku hizi. So mimi simjui, by the way mimi najua tu my stepfather na baba yangu aliye mbinguni. Katika maisha hayo, story yangu mama yangu ananiambia alinizaa, akakaa miezi 3. Ikakuwa na ile story ya kuridhiwa. Mango zangu wanataka kumridhi, lakini akakataa. So alikuwa na hiyo nguvu ya kukataa. Alikataa. Akafukuzwa nikiwa miezi 3. Mama yangu aliniambia alitoka usiku kwa mvua, wakamfukuza, akaenda akakaa kwao. Kukaa kwao nikiwa na mwaka 1.5, akapatana na mzee ambaye alikufa this year mwezi wa 2. Huyo mzee naye pia alikuwa mchane, bibi amekufa, amemwachia watoto 2. So huyo mzee akatulea. Tukiwa standard 3, term 1, term 2. Tukielekea term 3, my aunt akakuja akasema, nataka huyu mtoto wa brother yangu aende akae na mwingine. Ule aunt alichukua brother yako. So nikaenda, tukaanza kuishi na my aunt. But takushangaza siku haiona tena kalamu ya kwenda shule. Na my aunt hakuwa na uwezo. Alikuwa tu mfanya biashara huyu wa kuuza hizi michele nini. But nilikuwa nikihusia shule, anasema nitaenda. So mimi nilikuwa naona brother yangu anaamka asubuhi anaenda. Sasa kila siku naletewa mandazi, siku nyingine sambusa. Miaka sikaenda. Hujaenda shule? Sikuenda shule. Hapo ndio aunti yangu aliniambia kuna mama fulani anaenda Nairobi.
na tunaelekea Disemba. Anaenda kunichukulia vitu. Ningependa uende na yeye, juu unasemanga unataka kujua Nairobi, uende Nairobi vizuri. Akununulia hizo vitu, akununulia nguo ya Christmas. Sasa unaonaje ukiwa Katoi unaambia nguo ya Christmas? Nairobi kwanza. Viatu. Na hizo kari tunafanyanga hivi tukienda kusiaka, unaona kibasi kinapita, unafanyia watu kai, ni mimi naenda kuingia. Unasema wow. So ikabidi mafriend zangu wote mtajua mjui na Nairobi. Sikujua ni Nairobi yenyewe wanasema ati mateso bila chuki. Tukaingia gari, tukafika Nairobi na huyo dada. Tukaenda kwa nyumba ya brother yake. Mimi kawaida si mimi ni mtoto. Kalongo, kuruka ball, kwani kuna nini? Kwani kuna kitu? Hakuna makosa. Kipindi kingine kakuja sijui ilikuwa inaitwa sijui bold what, hata sielewi. Bold and the beautiful. Nikaona wanasumbuana kasichana na kijana wanasumbuana mara nini. Mimi si usingizi kanikapa my friend. Si nikalala kwa sofa set. Sijui vile nilijipata hosi. Sikujua. Unakumbuka tu ukilala after bold and mimi ninakumbuka nikilala kwa sofa set. Mimi sikumbuki vile nilifika kwa kitanda ya huyu mtu. Huyu mtu nikikwambia ni mtu juu nilikuwa naona ni mtu mkubwa sana. 79, 65. Hapo kuna ndoa gani? Mtu wa 65 na wewe 79. Si ni mzee? Hata kama alikuwa amechelewa kuoa. Nilipokuwa mimi vile nililala nilisikia kifua imejaa. So kwa akili yangu ninajiambia tunalalanga na huyu sister. So namuita jina. Kai, fulani, amka. Kifua yangu imejaa. Amka. Kumbe sio kifua imejaa. Nilisikia private part. Jesus is Lord. Kai. Sasa after hapo mimi nilijipata hosi. Mimi hiyo kitu ndio nilikumbuka. Daktari akiniuza mimi niwaambia hiyo juu ni kama nilifaint. Yaani chungu ilikuwa sana. Nilifaint, by the way nilifaint. Mimi sijui Mungu ananipenda tu hata niasaongea na nyinyi saa hii. Wewe kitu ulikuwa unasikia kwa kifua ni mtu alikuwa juu. Mtu alikuwa juu yangu, sasa niki kimwanaume. So nikaanza kufungua macho. So nikajaribu kuinuka. Napata mkono imewekwa maji. Nikijaribu nimeshonwa. Ile uchungu nasikia hapana usiamke. So ushono ulikuwa umeshona huko chini. Si nikurarua nilirarua kama Sasa nakwambia nilikuwa mtoto nao ni mzee. Niki kimtu kimzee, imagine. Na ameingia na force. Imagine. So daktari akaanza kuniuliza unaitwa nani? Sasa unajua alikuwa anataka kuona kama mind akili yangu iko sawa. Nikamwambia naitwa fulani. Kuna miaka 14. Pole sana. Brother yako, wakisema brother yangu nikiangalia kwa mlango. Niko kimtu kinakuja. Nikasema, mwambieni huyo mtu aende. Mwambieni asikuje. Akaniuliza kwa nini? So ni brother yako alisema ati alikutuma kwa duka. Akasikia watu wanapika nduru. Kwenda akapata umerebiwa. Na ndio sababu naende amekuleta hapa kwa nini? Ama kuna kitu anataka kutuambia. Unajua sasa mama akaanza kuniambia. Ama kuna kitu. Nikafikiria hata nikisema sijui Nairobi. Niko na Nairobi na siku 4. Hata akishikwa napaki na nani? Sister alienda. Sijui njia hata ya mahali penye nilikuwa ninaishi. Mimi sijui siku 4 utakuwa umejua hata mtaa. Nikasema nimekumbuka. Akakuja hapo na juice na matunda hapo. Akaeka hapo daktari akamuita huko ndani. So in short hivyo ndio kulitendeka. Na nilikaa hosi kama 1 week. Nikamwambia sitoki hapa naenda kwako. Natoka hapa ukiniweka kwa gari nikirudi ushago ama nitapika nduru niambia watu chenye kimefanyika. Akaniambia sawa unataka. Akanipandisha gari sijui ni Telegram sijui ni nini ilikuwa inatumiwa. Mimi nilipata tu nimengojewa na sister yake na auntie yangu. So after mwezi mmoja nikaamka asubuhi nikasikia kizunguzungu.
Andi akasema wacha ni tuende hosi tujue shida ni nini. Kwenda hosi nasikia daktari anaambia huyu mtoto wako ako na mimba. Sasa mimba, my God, mimba, mtoto wa 14 years. Mimi nikaambiwa tu sasa juu uko na mimba hauwezi salia hapa, utaonekanaje? Wacha tu wewe uende uishi tu na huyu mtu, anakupenda au tu ni bwana yako. Anakupenda. My mama ajui. Sasa juu utafanya nini? Nikarudi nikaanza kuishi na huyu mtu. Ninaongelea ambaye ni baba ya watoto wangu. Sisi tukaanza ndoa, nikajifungua my first born, huyo sasa huyo wa hiyo kurepiwa. 1992 December 12. Haya, 93 94 nikapata mimba. Na hiyo 94 juu unajua kukiwa kwa mtu kale kanyumba tu nyumbani, so akasema tunaenda leave, aenda ajenge nyumba. Tukaenda akajenga nyumba ya mabati 40. Akaniambia wewe ubaki hapa, ushughulikie nyumba hii iishe, kuboma nini, wacha mimi nirudi job. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa mapenzi ya bibi na bwana. Mtoto wa huyu dada mwenye alinipeleka kwa brother yake akakuja. Sasa nikiwa pale jikoni nampikia chai, nikasikia father-in-law anamuuliza kulienda aje? Ango yako ni mzima? Bwana ametupa huyu msichana watu hapa, mtoto mdogo. Nini inaendelea? Nikasikia akisema ango alioa. Ango ameoa mwanamke hata ni mkubwa kushinda huyu auntie. Ni Mkamba. Na pia ako na mimba kubwa kabisa. Ni kama tu inatoshana na yule auntie. Unafikiria nilipeleka chai hapo sitting room? Vile tu ilikuwa kwa moto, jikoni ilikuwa nyuma ya nyumba, lakini wakiongea hii ni ukuta unasikia. Unasikia Hapo sasa ndio nilifunguka maji ya kwenda kulilia my mom. Sawa? Sasa umeisikia vizuri. Sasa nimeisikia vizuri. Sasa hapo ndio nilijiambia acha niende niambie my mom. Mama yangu mimba sasa ndio miezi 8 akaenda kupea ng'ombe majani. Akirudi alikuwa ameniacha tu nimekaa tu kwa mti tu na mimba ndio hiyo. Alipata nimesrai. Tena. Ndio huyo akanipeleka Reki hosi kwa hapa ya masista. Kwenda hapo sasa nikaekewa maji tena, nikaekewa damu sasa. Sasa sijui ni kama nilikuwa naenda mbinguni. Kukaa hapo nimepona, mama yangu anaambiwa leo akikuja kuniona, huyu amepona, tunahitaji pesa aende home. Mama yangu sana toka anaenda. Akirudi kesho yake asubuhi nimezaa. Na bwanako alirudi? Sijai muona tangania na mimba mwezi moja. Kwa hivyo alirudi kwa boma ushughulikiwe na familia yake hata si yeye. Na tena nilikuwa nashughulikiwa vizuri. Mtoto analindwa vizuri. Shetani akatokelezea mtoto akiwa miezi 7. Shetani mwenye ametokelezea ni nani? Mwanamke mwenye aliolewa. Ule Mkamba. Hi everybody. Mkashangaa huyu ni nani huyu? Tukamwambia hi, how are you? I'm fine. My name is what and what and what, but jina tatu ni ya my husband. So, ameniambia nikuje home, mtoi wa kwanza ananyolewangwa. So nimeleta tu mtoi anyolewe, then tomorrow I'm going back. Father-in-law akasimama, katoa ng'ombe, kafungua ng'ombe zote, kapeleka ukukula. Mother-in-law akamwambia hatujui Kizungu. We don't know how to talk English. Speak to us in Kiswahili. Can you speak Kiswahili or Kiluya? I don't understand Kiluya. I come from Kambani. Yeah, sasa unajua Kiswahili? Najua. Karibu kwa nyumba. Akaingia. Sasa mimi nikaanza kuangalia. Mdomo imepakwa madamu. My lipstick. My cutex kama. Hati nikiangalia mtoto mwenye amezaliwa na baba, sielewi. Kamtoi kanywele kana ka brown. Nikaambiwa niende niweke chai. Nikaenda nikaweka chai, madhina akanifuata akasema keep quiet. Nikaleta chai, nikasmile tu. Nikamuuliza sasa umesema unaitwa fulani ya tatu ni ya bwanangu So alikwambia ameoa? Akasema aliniambia ameoa. But sijaiona mke wake. Nikamwambia okay. Ndio mimi sasa. Sikumwambia. Hakumwambia Beatrice. Nilimwambia sasa wewe karibu
Boma ndio hili. Ulikumbuka mother-in-law akikwambia keep quiet? Si akalala, si asubuhi mtoto akanyolewa. Si kitu kama saa 4 akasema anaenda. Juu mimi niambia nifunge mdomo. Bado umefunga tu. Saa lakini si amenijua juu ameona mtoto akiniita mamu. Mwenzangu vile alienda kafika kwa gate wakamuitia pikipiki. Kabla apande aliniita. Akaniambia nataka nikwambie Beatrice. Uniachie bwana ama nitanyonga hizi vifaranga zote umezaa na yeye. Uende kwenu kama hauna. Mimi sikumjibu. Na kaenda. Na ukweli alienda kunyonga vifaranga. Juu huyo mama akitoka hivi after 1 week, ugonjwa ilitoka nowhere penye sijui. Kwa mtoto wako. Kwa huyu mtoto mwenye nimepitia na yeye mashida huyu msichana. So mtoto mara nikifua, mara nasikia sijui nini. Kawaida mama utapeleka mtoto OC. Kupeleka wakaniambia kuna pneumonia. Wakadunga sindano. Wakanipatia hizi masira pesa kumpea. Wakasema kesho urudishe mtoto. Kwani unafikiri huyu mtoto alifika kesho yake? Nilienda na mtoto asubuhi saa 2, nikarudi saa 8. Saa 11. Mtoto anyonyi. Mtoto yani anabiafu tu vitu zingine tu. Kufika 6:30 naona mtoto anaanza naona kamkono. Alafu sasa naita mother-in-law na mwambia mama, kuja uone huyu mtoto anafanya nini? Mother-in-law akakuja akapata mtoto anafanya hivi. Akaniambia, akamtoa manguo. Akaanza kupepeta. Akapepeta. Hivi tu kidogo nikaona father-in-law anakuja. Father-in-law kukuja kitu kama 7. Akashika mtoto. Mtoto tumbo imefura. Ni nini imefurisha mtoto tumbo? Father-in-law kumshika hivi kwa mlango hivi. Mtoto akahara. Unajua nisikia father-in-law akisema aje? Aliambia mother-in-law, huyo si wetu. Oh no. But mimi ni mtoto. Imagine ni mtoto nimezaa watoto. Sasa kusikia mimi si wetu, mimi sikuchukulia nini yoyote. So mtoto akakuwa hali mbaya hivyo, lakini sasa aliacha kufanya hivi. Kufikia saa 3 niliona mwenzangu ambaye ameolewa hapo wa kwanza. Bibi ya semeji yangu wa kwanza anakuja na mattress. Akaniambia nimekuja kukulalisha. Kumbe walijua mtoto akawa hali mbaya na wako niambia. Nikamuuliza umekuja kunilalisha kwa nini? Hapana, juu mtoto ni mgonjwa, anasema tusaidia. Nikamwambia umefanya vizuri, ndio akishindwa usiku si tunaweza enda OC. Akasema So unaona hii room ndio huyu mwenzangu amelala na room yangu hii nimejifungia ndani na mtoto. Hapa ni room nyingine tu yenye mtu anaweza lala. Sasa mimi nikapindua kati mtoto, nikimpea kunyonya, nikimpea maji inateremka tu. Yaani najaribu niwe safi lakini kanapumua. So si mimi nikajiekelea tu hapo kidogo hivi, nikalala. Nikaota ndoto mbaya. Kuna mtu amekuja hana manguo, mwanaume amejaa manyoya kwa mwili anataka kunikata. Kwa hiyo ndoto na panga yake inafanya. So kwa hiyo ndoto niliota nimeinama na nikaona huyo mtu amekata mtoto. Kustuka kwa hiyo ndoto nikasikia tumbo inakata. Mimi nikafungua mlango. Kwanza nikaangalia mtoto, nikapata huyu mtoto tulikuwa tumelala tumeangaliana. Alilalia saidi ya ukuta, but tumeangaliana. Na ni nini imekeuza mtoto ikamwangalia kwa ukuta? Na mtoto hawezi jigeuza. Hawezi jigeuza, ni mtu mwenye So kwa sababu tumbo inanikata nasikia kwenda msalani, nilifungua tu mlango nikaambia mwenzangu niangalie mtoto sijui nani amepindua, mimi naenda nje kujisaidia. Nilikuwa naenda kwa choo. Nikirudi, nikifika hapa tena nasikia nirudi. Sasa ni kuhara. Nikirudi mara ya 3 kwa choo, nasikia watu wanalia. Unashangaa nini? Na vile nisikia hiyo nduru, kuhara ikaisha. Tumbo ikapona. Mara hiyo. Sasa ni kama Mungu alikuwa ananionyesha kuna kitu imefanyika. Sasa kukuja, napata nyumba ndio hii, nyumba yangu ndio hii, wameasha hii taa ya chuma ni hii kubwa, wameweka mattress chini, wamelalisha mtoto. Wameenda kwa madro, wamechukua dress ya white, wamemfadisha, wamemfunika kashol kale ka white, wanalia. Nasikianga yani unaona ni kama unaona video. Ni ndoto hii. Ni ndoto, ni nini mimi sielewi. So kukata story in short, mimi sikulia. Hivi, josi langu hivi. Ulishtuka. Mimi nilishtuka na nikapaki tu nikiona, unajua Waluya. Wewe mtu anatoka na sasa huko. Wanakuja wanalia wanapambasa mtoto, mimi naangalia tu. Ninaulizana.
Unajua kitu ambayo iko kwa akili yangu, niliambiwa nini na huyo mama? Nitanyonga vifaranga zako. Na mbona mtoto amekonjeka tu one day na ameenda? Na ni kweli amekufa? Hapana, huyu mtoto hawezi kufa. Ile kusirai nilisirai na yeye kwetu. Ile kukaa nimekaa naye hosi yote. Ai, anaweza kufa kweli? No. Sasa nilikuwa najiuliza, nasikia kulia tena kitu inaniambia hapana. Saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 mimi bitu sikulia chozi langu. Naona napewa ngiri moja naambiwa aenda nyumbani kwenu useme kuna matanga. Sasa hiyo ndio mawazo ikaanza kukaa mkai. Sasa ndio nikaanza kulia. Hapo ndio sasa uliamini kweli mtoto wangu ameenda. Madelegram sikaenda. Si nikwambia kulikuwa madelegram na brother huyu mtu wako huko wangapi? 3. In short kile niliona ni semeji wa kwanza, semeji wa pili, semeji wa 3 wanakuja matanga. Sikuona huyu mtu naita bwana. Sasa nikawauliza, mwenye huyu mtoto ako wapi? Alimwacha kwa tumbo. Shida zenye nimepitia zote, mtoto amekufa. Ako wapi? Unajua alikuwa anafanya kwa Muhindi. Kampuni nyingine ilikuwa inaitwa hapo Zika Polisac. Sijui ilikuwa inatengeneza magunia sijui nini. So Wahindi walikuwa wameenda ngambo, wamemwachia kampuni ya control. So hiyo kampuni iko very important kushinda nini? Mtoto wao. Aliwaambia nikiacha hao watu wataharibu vitu kwa kampuni na wakubwa hawako. Nyinyi endeni matanga, mumalize matanga. Vitu sameza huyo mtoto amekufa, nitakuja kumweka mimba nyingine. Margaret mwenzake ndio yako na mtoto. Pia nitamweka mwingine, so story bado inaendelea. Watoto watazaliwa. My friend nilikaa hiyo boma tena after kuzika mwezi moja. Sijaiona bwana. Na mama najua wako na mimi hapa kwa hapa. Nikasema mtajua mjui. Niliamka 5. Nikatoka kwa hiyo boma. Nikasema siendi na huyu kijana wangu mkubwa. Na mwacha hapo kama amelala. Hiyo siku yenye nilitoka nikaenda kwetu. Hiyo siku jioni yake ndio nisikia huyu mwanaume alikuja na huyo mwanamke, sasa ndiye anakuja matanga. So wakakuja matanga, mimi sikuwaona. Mimi nikakaa kwetu. Sasa huyo ni mtoto wa pili. Huyu mwanamke wakakuja wakaachana. Mwanaume tena akanitafuta. Na juu sikuwa najua alafu ni nini wala nini, mimi ni mtu tu niliingizwa kwa ndoa. Mtoto kasi aliingizwa kwa mtoto sana. Nikasema si ni bwana yangu tu. Akaomba msamaha, kitoa hapa machozi kwetu. Sasa natoa machozi analia hapa, na kumbe ni machozi ya mamba. Nikarudi kwa boma tena. Hata sikujali ukimwi, na kwanza ukimwi ndio ilikuwa imetokelezea. Dawa ilikuanga sijui 600 sijui nini. Mimba ndio hiyo. Mtoto watatu. Akikuweka mimba ndio shetani anamwambia ngaenda oe. Bila aliniweka mimba akaenda. Akawa mwingine. Si ndio? Munyore sasa. Kuna sasa wewe. Mkamba. Kuna Mkamba. Sasa Munyore. Na Munyore. Kwa 3. Sasa vile niliambiwa mimi nikahakikisha nimepanda gari. Nikaenda Nairobi nikapata huyo mwanamke na mimba. Nikamwambia nilikuwa nakuja kuhakikisha kama umeoa tena. Wewe tu mwenye umelia kwetu haki after hii miaka yote. Ni sawa tu. Nikarudi nyumba. Niliingia tu, nikamuona hata sikuka. Kamwambia nipatie fare na hii pesa yenye nimekopa ya chama. Nikarudi nyumbani. Sasa ndio nikafika, kuna marafiki. Wenzangu kuna marafiki jo. Nikafikia rafiki. Mama ule mwenye nina trust, mama wa miaka zake zenye zimeenda, nilikuwa naenda hapo namulilia ni kama nalilia mjukuu wangu. Huyo mama akaniambia, mimba si ni miezi 4. Nataka nikuchukue, kuna shamba yangu huko Taribo. Watu wanalimanga wakinipandia. Nataka uende ukae hapo kama wakienda kwa shamba unawapikia kachai. Hii stress ikuishe. Tulifika kwa boma huyo akina huyo mama sasa. Sinimacha huyo rafiki yangu mwenye naambianga mashida ndiye amenituma. Kitu kama 7. Niliona mtu anatambaa na magoti. Tumiguu huku ni tuembamba, tumeinuka hivi. Tumevaa zile slippers zinaitwa akala. Alafu akala zingine zimewekwa hapa. So anatembea hivi chini. Sasa mimi kitesenda sasa ninakumbuka tulitandikiwa hapa sitting room mattress. Nikawekwa bed sheet vizuri na huyu dada. Sisi tukalala.
kumbuka niko na mimba inaelekea miezi 5. Nasikia mtoto anaruka kwa tumbo. Sasa nashangaa what is wrong with me? Nasikia huku. Nasikia tena ni kama kifua imejaa. Najiuliza ni nini inaendelea? Unajua ni kwa giza. Unajua wamezima kare kakoroboi. Sasa naita huyu sister tena, huyu mwenye tulienda na yeye kwao. Na huyu mama alikuwa na watoto 3 na nikamuita mama fulani. Mama fulani. He. Nyamaza. Hapa huko sister yangu tumemwacha huko kwa mama. Mimi nimetamani mwanamke miaka nenda miaka rudi. Na sister yangu vile nimekuja amesema amekuelezea kwamba mimi ndio nakuoa. Na ujue niko na kisu. Ukitry anything, I will kill you. Niko na uchungu ya kuzaliwa nikiwa mlemavu. Na kukua na nguvu za kiume. So ni unyamaze. Na unajua amekushika hivi. Ni unyamaze, nimalize zenye namaliza ama nikuue. Udadu? Akona kisu. Udadu? Na ni kisa. Hata ujui uko kwa nyumba ya nyasi, ujui uko kwa kisa hivi. Hata hakuna mwezi nje. Nikarepiwa tena na mimba. Najiulizanga mpaka saa hii. Ni nini ilifanya nikakaa na huyu mtu mwaka mzima? Mwaka mzima. Wapendwa, huyu mnaona hapa mwaka mzima. Nakwambia ukweli mbele ya Mungu, mwaka mzima. Nilikaa na huyu mtu, si kuona ulemavu wake, si kuona chochote, sijui nilifungwa macho na shetani aje, sijui nilifanyiwa nini. Sasa ndio huwa najiuliza, by the way, ulikuwa unafanya nini? Alafu ninaambia Mungu, sisemi alikuwa mlemavu. At least tungekutananga pale soko, nione nimempenda, lakini nilikuwa nakaje na huyu mtu mwenye hata simjui. Vile ulimmeet hivi ni kukurepu. Na kunirepu na hata sikuona maana ya kurepiwa, by the way. Mimi nikaanza kuishi na huyu mtu kama mume na mke. Nikafika kujifungua. Kwanza ilikuwa mbaya usiku. Huyu mtu akatambaa akaenda kaita mama yake. Mama yake akaenda kaita mtu mwingine mkunga. Mimi nikazalishwa mtoto msichana tena. Si nikaita huyu mtoto majina ya shosho yake sasa mwenye amezaa huyu bwana. Kufika miezi 2 kama nimejifungua, futi hakuna. Huyu mtu ni mlemavu, mama yake hajiwezi. Ulikuanga unaenda kwa mlima mwingine huko kwa Wanandi, kulikuwa kunaenda kwa Wanandi. Hii sehemu yenye nakwambia unapita Kakamega kwa Wakabarasi. Kwa Kabarasi. So nilikuwa naona mama anaenda huko kwa mlima sijui kwa Wanandi, wanaenda wanafunia Wanandi mahindi, wanapewa pesa. Si nikamwambia mwenzangu sasa mimi nitakufa. Acha uende. Akasema utaachia nani mtoto? Akasema nitaachia baba yake, sasa nitadu. Lazima utafute. Lazima nitafute. Nilikuwa naacha huyu mtoto wangu my friend. 6 nimepika kauji, nimeweka hapo kama maziwa. Naachia huyu mlemavu mtoto. Wewe mpaka kwa mlima. Mimi kwa mlima ninaenda tunavuna mahindi, tulikuwa tunapanganga kwa magunia 10 bob. Gunia moja 10 bob. Napanga. Saa 5 saa 6 mnaletewa kidheri na chai ama hiyo uji ama hiyo maziwa zao sa Wanandi zile zimekanda zile mzuri mnakunywa, mangwashe. Ikifika saa 7 gunia zenye nitakuwa nimepanga nipewa pesa yangu. Mbio. Unafika saa zingine unapata anakaosha. Saa zingine unapata anakakulisha, saa zingine unapata kamera tu hapa na yeye amekaa hapo. Nimetoka kutafuta. Basi sijui ni nini ilinipeleka kwa hiyo boma. Mwaka mzima. Sasa kuna mama pale. Nilikuwa nasikia story zake ati huyo mama akitupia mtoto wako ugonjwa. Lazima umpembeleze akutemee mtoto mate kwa mdomo. La sio hivyo mtoto atakufa. Sasa ni stories zenye nilikuwa nasikianga. Sinakwambia nilikaa mwaka mzima. So siku moja huyu mama alikuja kunoku mlango yangu. Na ninasikia ati wanakutupianga kwa matiti. Nilikuwa nasikia wanakutupia ugonjwa kwa matiti. Na wewe mtu wa kwanza mwenye atatupia, mwenye damu yake imesema, wewe ndio wa kwanza kukutana na yeye. So alikuja kwangu asubuhi kabisa. Na ni jirani tu, hakukutana na mtu. Sasa mimi na huyu mlemavu wangu tukaenda kwa nyumba kulala. Sasa si yaka mlemavu akalalia huko kwa ukuta, mimi nikalala hapa na mtoto. Nikalala kidogo tu. Kuamka nilipata mtoto hapa kwa kitu kanafanya.
nikishika huku kwote hakuna pumzi. Sasa kakitu kanafanya hivi tu, kanafanya tu hivi. Hata sijui ni nini niliambia niongee. Niliambia hivi mtoto wangu, dhambi zangu, dhambi za kwenu, dhambi za kwetu, dhambi zangu, dhambi za baba yako, sisifanye usiingie katika ufalme wa mbinguni mahali malaika wako. Nimekurelease. Juu hali yenye mtoto alikuwa ilikuwa ifurahishe. Aki kusema tu nimekurelease, afanya kasikia mtoto akaenda. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wake. Alienda. Na nikasimama hapo juu nilikuwa nimeona ule mwingine vile alikufa. Nikajaribu kushika kila mahali nikapata apumui. Nikasimama hapo na nguvu zangu. Nikaenda kuita madhaino nikamwambia mtoto amekufa. Tukazika. Kuna kimila, watu wako na kimila huku nje. Kwa Kabaras. Niliambiwa unakaa nje 40 days. Vile umesika mtoto. Utakuwa unakaa nje, wenzako watakuwa wanakujanga jioni kulalisha na kuenda. So kazi yako ni kupikanga sturungi na kidheri, sturungi na mangwashe. Wanakula wanahakisha hiyo moto yenye wanahakishanga kwa matanga. Na hiyo ni kama mpangilio fulani. Usipoenda kwa fulani na wewe siku ile utafiwa, watakuja kukulinda. Juu ni kitu iko huko. So mimi nilalanga hapo nje na wenzangu hivyo. Ikafika 39 days, siku ya 40, wakakuja kufanya kitu wanaita makumbusho. Si pesa sikachangwa. Si nilikuwa kwa fiama fulani sawa mama, so nasijua. Sadaka simetolewa. Sasa matanga sasa ndio imeisha kwao. Sasa wamehesabu after 40 days. Sasa unaweza enda kanisa, unaweza enda shughuli zako. Kufika kwa nyumba na mlemavu wangu. Akajiinua akakaa kwa kiti. Tukaanza kuhesabu nini? Pesa. Nikamwambia hii 4,000 ndugu yako alikuwa ametukopesha. Tumpatie. Hizi pesa zilikuwa 22,000 na mamia juu, but sikumbuki ni ngapi. So ilikuwa tu 4,000 tulipe ndugu yake. Akaniambia chukua upeleke. Sisi nikapeleka. Kurudi. Jamaa amechukua pesa zote na mashilingi na Ameenda. Hapana? Akasifunga kakabeba baki kale ka black. Alafu akatambaa, akaenda akainua kapilo. Akaeka hapo na akapanda kwa kitanda na akalala. Nikamuuliza, "Hai, atuchapanga hii pesa tutafanya nini?" Mimi nilikuwa naona sasa badala ya kuhangaika tuanze business. Nitoke kama wenzangu tukienda sijui nitaande kwa soko. Nianze business. Aliinuka pale kwa kitanda, akashuka, akatambaa, akakuja akajiinua vizuri, akakaa kwa kiti. Ati umesema? Nikarudia. Kwanza amenikondolea macho. Pesa ndio unaona sahi. Unaona business. Patada kuniambia vile utapata mtoto mwingine. Unaniambia business. Yeye anataka ureplace ule mwenye ameenda. Wewe sikia sasa hiyo ndio mambo sasa mwanaume mwenye mvumilia ambaye ni mlemavu mwenye hata ukuaiongea naye. Ndio sasa unasikianga pesa ndio unataka. Business ndio unataka. Au niambii kama uko tayari tupate mtoto mwingine. Ile takataka yenye ulisika pale. Ulinunua. Ni Lang'ata. Lang'ata wananunua. Ulinunua pesa ngapi? Ile takataka umezika pale ilikuwa ni mtoto wangu. Hii pesa haukuzi hata ndururu. Kile nataka ni upite hapa kwa kitanda unipe mapenzi uzae mtoto mwingine. Ushawahi kusikia kuamsha shetani mahali amekaa? Aliamsha shetani mahali alikuwa anakaa. Sasa nikafikiria mtoto wa kwanza na vituko. Nikafikiria vile nimeletwa tena katika hii ndoa yenye sijui. Alafu anaita takataka mtoto wako. Nikamwambia nilisikia walemavu ukinirebu uliniambia utaniua. Tena nasikia mlemavu ukimwacha au anakuua. So right now nakwambia kitu kimoja. Mimi Beatrice nikilala kwa hii boma yenu. Sijazaliwa Idaho. Silali kwa hii boma, silali kwa hii nyumba na hutawahi niona maisha yako yote na nikutoka natoka. Hapa hivi nilikuwa na kaskati kako na 250. Mtu alinipea tu mchana nikaweka hivi. Akatambaa haraka haraka. Akaenda kwa mlango. Ameshika panga.
hapa utoki, kile nataka ni mapenzi. Mtoto, hey. Nikamwambia hii mwili siku ile utaiona. Sasa hiyo nalia. Hii mwili hautaiona maisha yako yote. Nakwambia enough is enough. Unaita mtoto wangu takataka. Takataka. Mwenye nilikuwa nakuachia hapa nikienda kibarua kukulisha. Hapana. Enough is enough. Akainua panga. Pita uone. Unajua alikuwa kile kibesi. Pita uone. Nikamwambia utajua ujui. Nakwambia ile kofi niliweka ule mwanaume. Hasira imekufika hapa. Takataka. Kai. Pia. Akaenda hivi. Nikaruka nje. Nikafika pale nikamwambia niangalie vizuri sura. Sasa nimerudi ile uidaho. Unajua sisi ni wale aboni khalwale. Sasa ile kuchikamba imeingia kama niangalie vizuri. Hii ndio mara ya mwisho kuona sura yangu. Na kaenda. Kitoko madhainirana anatoka. Nini nikamwambia naambia kijana yako hii ndio mara ya mwisho kuona sura yangu. Hata wewe hii ndio mara ya mwisho kuona sura yangu. Maadha akaanza kupika nduru. Ati woi pipi ya fulani anaenda. Masemeji wakaamka. Unajua alikuwa na mabrother wanne. Wakaanza kunifuata mbio. Ati wanishike wanirudishe. Nilienda tu hivi tukafika mtoni. Wala nifuata mbio. Mlamwa semeji. Semeji. Msamee tu semeji. Tukafika tu hivi nikaingia hivi kuna mandizi. Nikaingia hivi kwa mandizi. Wakapita. Wakaenda na barabara hawakuniona. Nikasimama pale tu kwa mandizi nikanyamaza. Wakarudi. Huyu jamaa bwana ni mjinga. Yaani anapewa tu mtoto mdogo. Sijui mtoto mzuri. Yaani tujua hata amefanyia nini semeji. Haki fulani wetu hata yoa tena. Wakaongea wakapita. Mimi nikatoka kwa mandizi. Barabara straight. Nikaona ni usiku inaelekea saa 6. Nikaingia kwa kanyumba kengine pale nilipata shosho. Nikamgongea. Nikamwambia nipe tu mahali pa kulala asubuhi 5 nikaamka sasa niko na 250 kwetu. Hiyo ndio ilikuwa the last tena. Sasa sina ndoa sasa. Si nikarudi nakupea tu story ya mwanaume mmoja. Huyu au na watoto wangapi? 3. Unajua bado nilisamea wewe mwanaume. Unajua tena nikarudi kwa ndoa. By the way najiulisanga saa hii nini ilikuwa inaendelea kwangu. Sijui. Baada hizo zote umezaa mtoto wa kwanza ako, umezaa wa pili hakumuona, umezaa akakufa kumuona. Umezaa wa tatu amekufa. Ndoa ikakuwa tamu, mwanaume amebadilika bwana. Tukakaa nikazaa huyu, tukaendelea 98. Huyu ni 98 mwezi wa 5 tarehe 31. 99. Nikapata mimba. Unajua sisi hatuko tunapanga family. Mnaendelea tu kuendelea. Sisi ni wale wa kuzaa. Hatuoni hata tunaisha damu. Wewe amekuja zaa. Mwanaume tena akaenda. Kwenda hapo sijui kama alioa ama akooa kwa sababu yeye alienda na akaendanga. Lakini alikuwa amebadilika, alikuwa mzuri. Nikazaa mtoto. Msichana tena. Kai my God. Ni kama umezaa mtoto tarehe 12 this month. Mtoto akufe tarehe 12 next month. Utaona hapo ni nini imeendelea. Tukazika. Baba yuko. Lakini sasa huyu ilikuwa vile sasa alikuwa amefikisha mwezi alikuwa anasema kwa hiyo mwezi yenye nakuja atakuja katikati. Lakini hakukuja. Sasa swali ni nini kinafanya huyu mwanaume anakupea mimba, anakuacha uko na mimba, unazaa mtoto anakufa na hakuji matanga. Niliamka nikaambia mother-in-law na father-in-law, nataka mnisikie na mnisikie vizuri. Nimeteseka kwa hii boma yenu vya kutosha, hata sijafika 30 years. Nilikuja hapa nikiwa mtoto, nimeteseka nikiwa mtoto. Mimi munipe nafasi nitoke kwa hii boma yenu na niende na nisiwahi rudi kwa hii boma. I'm tired. Kile kinafuata ni mimi kukufa. Sasa nikaenda nikakaa kama 1 year. Sasa nikapendwa. Sasa unaona kwa huyu bwana yangu watoto ni ngapi? 5. Mimba 3 wenye walikufa na Mungu akapakisha 2. Na nimezaa watoto 6. Hii tumbo imetoka watoto 6. Mtoto wa 6 sasa ndio huyu. Sasa huyu. Sasa huyu. Sasa nikapendwa. Huyu kijana mtu msupu. Yani ukimwangalia nikamwambia huyo roho mwenye amekutuma kwangu, amekutuma kwa wrong number. Mimi ni mama, mimi nimezaa watoto, wengine nimesika, mimi nimechakaa, mimi am nothing. Umeisha. Mimi niko vile nilivyo. Akasema napenda huyu wewe mwenye umepitia mashida kama hiyo kwa sababu tukiishi tutaishi vizuri na nitakupenda.
Sasa ile kuolewa tu ile unapotea, ile kurukia kwa fence. Sasa hiyo ndio kuolewa. Sasa na hesabu kama mimi, hiyo nilipata mume na akanioa. Sasa tuseme after hii mateso yote. Tulikaa na huyu mume. Tukakaa na huyu mume. Mume mzuri. Kumbe familia yake inajua kitu ambayo iko kwa huyu mwanaume lakini hawaniambii. Wakanipenda. Kapata bodi ya huyu kijana sasa huyu mwenye nimekuonyesha hapa ako college saa hii. Kupata bodi nikajifungua vizuri. Huyu kijana akiwa miezi 4, mwanaume aliamka tu usiku. Akaanza kuongea tu vitu. Akaenda akachukua ma certificates za form 4. Akaanza kuongea tu vitu. Nikamuuliza kwani wewe ni wazimu ni nini? Anaongea tu Ingilishi, anaongea tu vitu, mimi ninashangaa. Kuku zilikuwa zimelalia mayai hapa 2. Akachukua, akakata kichwa. Akachukua jembe, akaenda akazika. Mwezi kulikuwa mwezi nje. Mimi nachungulia hivi kwa dirisha. Akachimba hapa nyuma ya nyumba, akazika. Akarudi kwa nyumba. No, unajua kwa madhenoni huko chini na sisi tuko huko juu. Sasa nashangaa naanzia wapi? Anachiongelesha. Sasa kidogo akasema, kuku ni nyama. Kuku ni nyama. Akaenda akaasha moto. Akaenda akachimbua kuku. Mimi vitu sisi nimeona dunia hii. Mimi sisi nimeona. Akakuja. Akatoa hiyo maji hata ichechemka ile ya kutoa manyoya vizuri. Akatoa manyoya, akachukua panga. Kakata kuku. Akachukua tunachipikia zetu, akachukua manyanya na kitunguu. Akaanza kupika. Akaweka pamoja, akamwaka mafuta, akaweka chumvi kwa sufuria. Akachukua hizi manyama hizi pato siko na manyonyo. Na anajiongelesha English. Na mimi na mtoto miezi 4 kwa kitanda. Natamani Mungu afungue hapa chini nipitie nitoke kwa hiyo boma. Hakuna kai. Akapika ugali. Akaniambia, amka tukule. Nikamwambia mimi sikudi niko sawa, asante. Akasema nafikiria ukiringa kukula hakuna watu watakula. Naenda kwa madeni ya mwisho watoto wa sister yangu wakuja wakule. Nikamwambia sawa aenda. Wakati alienda hivi, vitu si nilichomoka na mtoto. Mbio. Na kamisi ile ya half. Hata sikujali huku. Na mtoto na kanini. Nimemfunika kwa katawel. Mbio. Alipofika huko akapata mimi ziko. Unajua ni karibu saa 8 usiku. Akaanza kunifuata. Na unajua unafika kwa njia kwa mteremko alafu unapanda hivi, then ukipanda hivi kuna njia katikati ya miwa. Hizi zenye wanakatanga wakitengenezea sukari. So kuna njia alafu then unavuka unaenda kwa aunti yangu. Sasa wewe uko na mtoto, imagine. Hii ni mlima na huyu mtu anakufuata na panga. Utafanya nini? Kama sio Mungu. Niliingia kwa miwa na mtoto, sikanikata mwili juu niko tu na kamisi ya hafu. Nimefunika mtoto, akapita na njia. Kwenda afike kwa aunti yangu ndio kisi kamtoa mbio. Akarudi mbio na watu kwao sasa wameamka. Sasa ndio wanajua. Ninasikia sasa watu wakisema ni ngambo tu. Kumbe Rogers amekuwa mwenda simu. Wazimu imerudi. Sasa vida alirudi kwao. Watu wakaona panga iko na nini? Damu ile yenye alikuwa amekata nayo kuku. Wanajua mimi nimediliwa, nimekufa. Walio wakaanza kulia amekata bibi, wakaanza kumuusa bibi ako wapi? Akasema amemuua. Wakamfunga, wakamchapa, mimi nikatoka, nikaenda kwa aunti yangu. Hapo ndio ndoa sasa iliisha. Ya huyu sasa kijana, sasa huyu ndio mume mwenye alikuwa amenipenda. Nilikaa nikasema enough is mambo wanaume X sitaki tena. Na hapo sasa ndio nilikuja nikaokoka. Niliokoka 2006. Niliokoka huyu mtoto sasa alikuwa miezi 4. Akafika 4 years nikifanya vibarua tu kumulisha nini. Nikapeleka kwao juu watu wake ni wakujiweza kidogo. Nikamwambia mtoto wenu ndio huyu msomeshe. Mimi vile niliokoka nikapanda gari nikakuja Nairobi nikasema acha mimi niende nifanye kazi nikisaidia watoto wangu juu bado ni wadogo. So nimekuja 2007 Nairobi. Nikaenda kwa nyumba ya kwanza ilikuwa Muislamu, mshahara ilikuwa 2500 kwa mwezi. Watu ni wengi nikavumilia nikachanuka kidogo nikaenda kwa ingine nikamaliza. Kwa sababu sijafikia mahali Mungu alitaka kunichukua. COVID-19 ikakuja. Nilitungwa kuanzia tarehe 20 mwezi wa 3 2021. Nikitungwa mashindano. Na tena COVID haikuwa na nini na dawa. Ilikuwa kifua yako vile imefungana hizo mbafu walikuwa na try ile yenye inaweza fungua. So kwa majaribio yote walipata type 7 ndio inaweza fungua kifua yangu. Kukohoa, kutapika,
umeruhusu kukula, yani wewe ni hivyo tu, uko tu. Nikalazwa, nikadungwa sindano 7 madawa sina hesabu, maji sina hesabu. 7 kila siku unadungwa sindano 7 kila siku. Kila siku na kukupima pressure na kukupima oxygen. Kukupima pressure na kukupima oxygen. Na juu mimi ni mtu nimeokoka, ni huwa ninapika simu hata kwa Hope FM ama Tuto FM, ninajua masaa ya kupika simu, ninawapikia simu nikiwa na hiyo oxygen, nawapatia neno la Mungu nikiwa na oxygen. Nao wanasema yani huyo ako oxygen anatuongelesha, na sisi huku tunateta hatuna unga, hatuna nini, twastahili tumwabudu Mungu. Twastahili. Mungu akaniponya. Ulikaa hapa mama mwenye ninakaa na yeye, mwenye nimekuambia, mwenye ni pasta na sikutaji majina, alikaramia karama yote. Na hiyo hospitali naona hapo ulikaa kama wiki 3. Alafu ongeza ile wiki nyingine. Kwa hivyo ni mwezi mmoja umekosa. Alafu nikishatoka hiyo hosi, tena kuna vile wanakufuatilia wakisema nunua hii dawa, nunua hii dawa. Juu hata kukoa yenyewe haijaisha sana. Mikono ukishika vitu inatetemeka. Hata aka katoto na kuonyesha hapa kalichomeka. Juu nimetoka hosika nataka nikabebe, mikono inatetemeka nikikoroka chai kakamwakikia. Mdozi wangu hakuchukulia chochote. Halijua yote ni mapito. Mdozi wangu hana pesa. Sisemi ni tajiri. Lakini alikopa. Akagaramia hiyo. Alikopa, akafunga mpaka akaunti juu yangu. Huyu mama ninakaa na yeye ili tu ya kwamba nipate kupona. Familia yangu ilichangia kitu kidogo sana, lakini hii matibabu ilichukua around 200,000 ya COVID. So nini Psalms 139 inasema hivi, Bwana amekuchunguza na amekujua. Unapoamka, unapolala, unapotembea, anajua hata neno ambalo liko kwa ulimi wako. Jeremiah 1 inasema ya kwamba kabla haujaumba katika tumbo ya mama yako, Mungu aliambia Jeremiah alimjua. Isaiah 45 verse 10 inasema usiokope chochote. Haa maadui ambao unawaona ni kwa madakika hutawaona. Neno ni moja tu tunastahili tufanye, tutafute ufalme wa mbinguni. Kwenye Matthew 6, mambo mengine atafanya nini? Tutayapata. So mimi natafuta tu ufalme wa mbinguni. Mambo mengine nitafanya nini? Na wewe mwenye uko kwa hiyo moto ya ndoa, moto ya kukosa mtoto, moto ya kukosa kazi, uko yatima kama mimi, wengine hata uko na baba ni mlevi, mama yako anachapa, whatever, anything uko ndani. Hiyo moto Mungu ameweka kwenye Isaiah 43. Ako pale atakupitisha. Neno ni moja. Chukua Kristo tu, umweke ndani ya moyo wako. Ndio apate kukupigania. Wewe peke yako hauwezi. Hauna nguvu. So mimi huwa ninaona katika hizo vipindi zenu watu wanalia nini na nini na nini na nini. But kulia ni sawa, kusaidiwa utasaidiwa, lakini mwanadamu hawezi kusaidia kila siku. Mwanadamu hawezi kuja kukufunga hiyo majeraha, ni Mungu pekee. So mimi ningehimiza tu wenzangu. Sisemi mimi ni tajiri, lakini niko na amani ya moyo. Na unajua ukiwa na amani, mwili inakuja strong kama hii yangu. Ukiwa na amani, unatoa story kama hii ya machungu, lakini unacheka. Wewe umeniona mimi nikitoa chozi? Umeniona nikikuja uso? Because aliye ndani yangu ni mkubwa. But ananifunika. For now huyu kijana wangu ako college, wewe ndio my last born. Na chochote umepoteza Mungu anahakikishanga amekurudishia. Kwa nini nikwambie? Kijana wangu si nimekwambia nilimzaa na 15. Alikuja akaoa. Niko na wajukuu wawili. Wasichana. Bibi ya kijana wangu ako na wajukuu wawili wasichana. Si nilipoteza wasichana wawili. Si nilipoteza wasichana wawili. God amenipa Ruth na Joy. Msichana wangu second born, huyu wa 98, anaelekea 25, ameolewa na mwanaume mwalimu. Ako na mtoto msichana. Sio ni watoto wasichana watatu wenye nilipoteza. Nimekapatia Precious, mtoto wa zamani. Msichana wangu pia ako na mimba. Sai. Mungu akinijalia mwezi wa 4 hivi, mwezi wa 9 ama wa 10, napata mjukuu mwingine wa 4. So Mungu samelipisha hiyo machozi yote. Hata wewe chenye unapitia. Hata kama ni mtoto hauna kwa ndoa. Ngojeni niwape mfano. Kwani hivi ni Wanjiru alikaa miaka ngapi? Si ako na mtoto.
Kwani na kitaka kuzaa mwingine leo na kesho kutwa? Mungu atamwezesha. Uko single mother kama Beatrice, unasema mimi na wanaume kuisha. No. Hiyo ni yangu Beatrice, lakini sio ya Mungu. Mungu akitaka kunipa mume atanipa tu kwa wakati wake. Wakati mimi mwenyewe nitataka, lakini sijamuuliza. Lakini wale hawakozi wako. Lakini mimi najua sijauliza Mungu mume kwa sababu najua kuna yule Mungu atanipa mwenye atanielewa na nimuelewe. Ninaongozwa na huyu bishop wangu anaitwa Archbishop Jerry Kibarabara. Aliokoka 1963. Akaanza kuhubiri injili akiwa 17 years. 60 years sasa. 60 years tumesherehekea tarehe 15 mwezi wa 4. 60 years. Amewachilia haya mafuta yako ndani yake kwetu ili na sisi tuendeleze injili kama vile Elia alimwachia nani? Elisha, na Elisha akafanya akaendeleza. Tumesherehekea. So mimi niko chini ya huyu Archbishop Jerry Kibarabara na wachungaji. Na nimekaa nimenyenyekea. Na mimi ni mwalimu wa Sunday school. Mimi niko tu na ka problem kamoja. Kama kuna mtu tu mwenye ananisaidia kamoja tu. Kamoja. Kwa usaidizi. Hata kama tu utakuzwa. Ninasomesha. Huyu kijana. Nimesomesha hao wote niko kwa 3. Na kazi ya nyumba. Na kazi ya nyumba. Sasa ni masomo gani nimekwambia sina masomo ya kunipeleka mahali. Mimi niko na kilio, najua Mungu anaweza nibariki wakati wote, lakini Mungu unajua hawezi shuka hivi my sister na akupatie. Mungu huwa anapitia kwa wanadamu. Hata wakati nilikuwa na COVID niliambia Mungu mimi usinichukue. Mimi nataka mama yangu asmile. My mom asmile. Nikikumbuka vile amenizaa, baada amenifikisha nataka smile. Mama yangu ajaipata yale maisha mzuri. Mimi naomba tu usaidizi. Mtu tu kama naweza pata tu 100k. Hiyo ndio ndoto yangu. Hata yani ni ndoto yangu hata nikimazana huyu kama naweza pata, lakini kama naweza ipata kwa saa hii. Niende tu nijengee mama yangu nyumba yenye inaitwa ya Beatrice. Nimwekee viti, nimwekee kitanda, nimwekee mattress, nimununulie bedsheet, blanketi. Niambie my mom, asante kwa kunizaa. Asante kwa kunivumilia, tumelia na wewe, tumefanya nini na wewe, tumefanya nini na wewe. Lakini asante kwa kunivumilia, nataka kama bado Mungu amekupa hii pumzi, ulale mahali pazuri. Juu saa hii futi ninashughulika na chikaka mwanga na hii mshahara yangu. Lazima nirushe huku. Sasa kama kuna mwenye anaweza nisaidia, I say thank you. Wakitaka kusaidia Beatrice watakupata aje waambie. Sasa mimi kunipata Beatrice Nyakoa Abuko, kama ni M-Pesa italeta hiyo majina Beatrice Nyakoa ama Beatrice Abuko. Namba ni 0728 348 651. Rudia tena. 0728 348 651 ama 0762 580 412. 0762 580 412. Na Mungu awabariki, na Mungu awalinde. God ndiye ako final say. Mwanadamu asikwambie wewe umefika mwisho. Mungu ako na final say. Mungu awabariki. Beatrice, sijawahi kwa hii nimekalia kiti si mara kwanza, si mara pili, si mara 10. Lakini zile umepitia mimi nimeshindwa. Unaniambia nashtuka nasema nadhani imeisha, unarudia ingine na tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo yote unasema umepoteza na umepata. Na tunashukuru Mungu amekupa watoto, hao watoto wakuja kupewa jukuu na wanaendelea. Mpaka sasa umeniambia mtoto wako kuna mimba sasa hii. Akubless. Msichana wangu sasa akona mtoto miaka 4 na akona mimba sasa hii. Mwezi wa 9 ama 10 Mungu atanipa mjukuu mwingine wa 4. Awe msichana awe kijana, mimi mjukuu ni mjukuu. 45 years wajukuu ngapi? 45 years. Na ina anakuja. So ni nini kinamshinda Mungu? Hakuna. So hata kama uko tasa atarudisha. Anajua vile atarudisha. Kwani ana akizaa nani? Ana kwa Biblia akizaa Samuel. Salipata watoto wengine. Si Mungu alilipisha. So hakuna kitu ambacho Mungu hawezi. So shetani asikufinye. Asikwambie. Asikwambie ati imeisha, hakuna kuisha.
Mungu pekee ndiye ako na final say. Hiyo tu ndio ningeambia Wakenya. Tunashukuru sana Beatrice, kumekuja umetufungulia. Si rahisi kukuja kuambia art story, kukumbuka hiyo yote, si rahisi. Na tunashukuru sana tuambie story, na tunashukuru pia Mungu amekutoa kwa hayo yote. Na pale huko tunashukuru Mungu. Amen. Pia tunashukuru Mungu kwa wale unakaa na wao. Amen. Wako wazuri. Hizo miaka ni mingi. Na tunashukuru Mungu ulipata mahali uko vile ulitaka, na nimetulia. Place of peace. Yeah. So as you guys mmesikia your story, mimi sijui kama umeshtua vile nimeshtuka, but at the end of it, as I always say, we come here for one therapy, we come here for learning. Amepata kuongea, anasikia ako sawa. Wewe ukisikia story unajua kuna mahali amekwambia hiyo moto unapitia sahi yatapita. Yote yatapita. Just as she said, you just have to believe in God and believe that tomorrow is a better day than today. So that has been such a beautiful, beautiful episode of Tuko Talks. We started and we were here wondering, oh, why this? But we've ended it with so much light and laughter and so much peace, because that's what she's brought here for us. And that testimony is just but one. I know you're there and you also have a testimony. Reach out to us. We have provided our email address on the description. Tell us, come, let's talk about what life has been so hard and how saizi inakuwa vizuri. Because as I said when I started, every time tunakisha TV, it's sad news after sad news after sad news. But out of all that sad news, there's somewhere where there's a silver lining, where there's hope. So if you have that message of hope, come, let's share it with the world. Thank you very much. My name is Lily Aisha, and until next time, do enjoy the rest of your time.